Kulikuwa mwaka wa 2017, brother yangu mwezi wa tatu alikuliwa na pisi, na nikapigiwa simu na wale watu walikuwa wamefika mbereni wakakuta brother yangu amekuliwa. Mimi nikaenda nikafika hapo. Mimi nikifika hapo nikakuta damu, mifupa kidogo kidogo, jaketi yake, truza yake, hata shati yake, nilikuta vitu yake hapo. Ile tulikuwa tukimujua ni yeye. Tukaendelea kutafuta. Kitu wiki moja tulienda kutafuta, tukakutana na kichwa yake, ikiwa huko kwa mustuni. Kichwa hiyo nikapigia DCIO, DCIO akakuja na mkubwa wake wa Kiambu, na wakachukua hiyo kitu, wakaenda naye, akaniambia, niende nijitairise, kichwa yake ndiye walichukua. Na akaniambia niende nijitairishe, tupeleke hiyo kitu Nairobi. Tukapeleka na msikari anaitwa Omodi, tukakutana Katuanyaga. Tulipeleka hadi huko, tukafikisha huko, government chemist. Lakini sehemu mifupa moja tulilete hapa nyumbani na OCS, akaniambia ikae hapa, kwa sababu tukipeleka mosale itakula muda mrefu, na tutalipa pesa mingi. Mimi nikakubali hiyo mifupa hata leo iko hapa kwa nyumbani. Nilikuwa nikienda kwa chifu nikamjaribu anipe permit ya kuchika hiyo mifupa, akaniambia tugoje ile mifupa ilienda Nairobi ripoti itokee. Tunasikia vibaya sana wakati ile tunaingia hiyo nyumba tukaona hiyo mifupa, mtu anasikwa na kitu kibaya sana. Watu area hii walikuliwa wengi na pisi, hata wale hapara wanakuliwa tunaendaga hata sisi kukuona. Tukakuta ni kama vile brother yangu alikuliwa. Sinakulaga sikabakisha kitu kidogo, na sana sana sinabakishanga kichwa. Na hao wengine wanapeago permit ya kuchika. Huyu wetu sijui ni nini inaendelea. Kutoka hiyo siku ya 2017, kutoka hiyo hakuna ripoti hata moja tunasikia ya tusike hii mifupa yetu. Mimi ningeuliza tupeo hiyo barua tusike hii mifupa, kwa sababu mimi vile ninajua kuchika mtu bila permit hiyo ni makosa. Hakuna mtu mwingine alisikwa bila permit. Sasa hawa watu wa wildlife, sasa tulikuwa tumnaenda mpaka huko Gorifa na hakuna kitu ameshatendea hata ifamilia. Sasa sisi tunahusunika sana, kwa sababu hata mifupa yake bado tunakuanga nayo hapa kwa nyumba. Sasa hata tunashindwa kama wakati yule tutampumzika kwa nini, na tutafanya maombolezi yake mwaka gani, kwa sababu hiyo ni miaka mingi imepita na hakuna jukumu yoyote imeshachukuliwa. Kwa hivyo sisi tunauliza serikali ijirie kati ili tuone kama hii mambo itatendeka na haki yake itaonekana. Hii area, yani fisi hapa ni mingi sana, hata mambuzi zinakula watu wakienda kama wachelewa usiku wakipitana naye lazima wang'ang'ane.